sana wabunge wetu, hii ndio mara kwanza mmeperform vizuri. Asante mama yetu Gathoni wa Mshomba na, na dada zetu wengine ambaye wako kwa parliament, kwa kazi ambaye mulifanya na mkashoutu mkasema Lituri must go. Hiyo ni heko, ninawapatia heko, ninashukuru sana. Hii ndio mara ya kwanza tumeona yani bunge yetu ya Kenya ikifanya kazi, na mimi nasema kama mtaendelea kufanya hivyo basi Wakenya watapata haki. Hii ni vizuri sana wabunge kushikana, na mumetoa huyu Linturi, mumetoa Linturi, hiyo mumeonyesha sasa hata Wakenya tumeanza kuwa na imani na nyinyi. Maana kama Linturi angeenda, nakwambia nyinyi wabunge tia mlikuwa mko njiani. Na hawa CS wengine ambaye hawafanyi kazi, tunataka pia mufanye hivyo hivyo. Mimi ninakumbuka wale masiesu wamefanya kazi. Ukiangalia kama Matiang'i alifanya kazi akiwa Minister of Education, alifanya kazi, amekuwa Minister of Interior, amefanya kazi. Hiyo hivyo ndo tunataka watu wenye wanafanya kazi kama hao, sio kama huyu mwingine sijui anaitwa Machogu, huyu sijui ni Minister of Education ambaye yeye anaota tu, anaota anaanza kusema sijui ati, yani mimi mpaka nashangaa. Wewe unaona mvua inanyesha inanyesha inaua watu, wewe huko tu unasema na shule, yani wewe hauoni vile watu wanakufa. Furaha yako unataka usikie tu watu wamekufa. Mimi nasema maminista kama hawa nataka tuone wametolewa hapo, maana ni wamezeeka mpaka hata ni kama hata hawajielewi. Mimi nasema hivi, lazima mapiesi wafanye kazi, na wabunge muendelee kufanya kazi, msikubali kuwekwa kwa mfuko, msikubali kuwekwa kwa mfuko, wedha kwa 10,000 ama nini, msiwekwe kwa mfuko. Sisi wa Kenya tuko tunawatazama na tuko tunawaangalia, na mkifanya wanasema ukifanya vizuri tutakusifu, ukifanya vibaya tutakukemea, maana sisi tuko kwa kukemea. Biblia inasema vizuri sana, Mungu anakemea yule anapenda. Kwa hivyo kuwakemea kwetu si ati tunawachukia, tunawapenda ili mfanye kazi. Na mkifanyia Wakenya kazi vizuri, sisi hata kuwarudisha si ngumu, maana sisi ndo tuko na kura, tunaweza sema la ama yes. Kwa hivyo mimi nasema wabunge wetu, mimi sahi nimesimama hapa mbele na kwa niaba ya Wakenya kusema asanteni kwa kazi ambayo mmefanya, kwa kushikana, kwa kutoa huyu Linturi ambaye alikuwa na kiburi, ambaye alikuwa anaona yeye amefika, ambaye alikuwa anaona ako karibu na rais, ambaye alikuwa anaona hati yeye sasa haizi tolewa hapo. Hakuna mkubwa ama mdogo, ile kitu chenye kiko lazima uheshimu sheria na uheshimu haki za Wakenya, na alikuwa ametendea Wakenya vibaya. Na mimi nasema hii na iwe funzo kwa mapiesi wengine. Asanteni.